inna a'tainaka al-kauthar. Allah anasema hakika wewe Muhammad, wewe tumekupa kheri nyingi sana. Fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Shani aka huwa al-abtar, huyo ndo muovu kabisa ambaye anakuchukia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii kheri ndugu zangu tunaifahamu leo hii kheri. Hii kheri ndugu zangu ndo hii Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walaqad yasarna Qur'an, aka Qur'ani tumeifanya kuwa nyepesi. Lakini yupi anakumbuka jamani hii Qur'ani kuwa ni nyepesi? Nani anakumbuka hilo? Leo ndugu zangu ni kwamba hii Qur'ani tunaisoma kimchezo mchezo, lakini Qur'ani kiuhakika sio jambo la mchezo. Qur'ani ni jambo mzito. Qur'ani ni jambo mzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii duniani manake maajabu yake ni makubwa. Siku moja hadi majini wameshuhudia, inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Haya maneno yanatoka vinywani kwa majini, sio kwamba alikaa mtume na majini wakaanza kuzungumza haya, la, sio hivyo. Isivyokuwa ni kwamba majini anaambiwa Muhammad, qul, sema wewe Muhammad, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinni, sema kundi moja la jini, sema kwamba imefunuliwa kwako kundi moja na majini lilisikia Qur'ani, wakasema inna sami'na Qur'anan ajaba, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushdi fa amanna bihi, inaongoza katika uongofu na hii tumeiamini, wala nushrika bi rabbina ahada, na wala sisi majini hatutamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote kile. Majini waliona Qur'ani kama ni kitu cha ajabu. Wewe leo ndugu yangu unakichezea. Leo una time ya kusoma Qur'ani ndugu yangu, na ukiisoma unaisoma kwa matamanio yako, shahawa zako tu. Alhadha billahi, Mwenyezi Mungu atuepushe. Unayasoma Qur'ani kwa malengo yako, eti uwe na tuni nzuri, qiraatu nzuri, ili ukienda katika kusoma basi katika mashindano ushinde, ili uwe unasoma vizuri basi uwe unaganga watu, lakini malengo kabisa Qur'ani tumesahau. Wama allamnahu ash-shi'ra wama yanbaghi lahu huwa illa dhikru wa Qur'anun mubin. Kwanza ni ukumbusho na Qur'ani yenye kubainisha hii haki batri, ni ukumbusho. Nani ambaye anayesoma leo Qur'ani kama ukumbusho ili akakumbusha wenzake ama jikumbushie katika nafsi yake? Nani katika hii dunia leo hii? Wengi tumesoma Qur'ani kwa matamanio yetu ndugu zangu, ndio ilivyo. Kila mtu amesoma Qur'ani kwa matamanio yake, shahawa zake tu. Mwingine ataka msomaji mzuri, awe hivi, awe kaza. Allah anasema laiti Qur'ani ingiteremka juu ya mlima ala jabari, basi Mwenyezi Mungu asema ungeona mlima ukitaka upasuke, mlima ungepasuka, ungevunjika vipande kwa ajili ya hofu ya kuchukua hili neno la hii kitabu kitafu cha Qur'ani. Mlima ungepasuka, sio mchezo Qur'ani. Wewe leo hii Qur'ani unaweka katika nguo, yani nguo masafu iko chini, nguo unaweka juu katika begi. Yani Qur'ani imefikia kudhalika namna hii ndugu zangu. Na siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hii Qur'ani siku ya kiyama itakuja washtakie watu, ya Rabbi, watu wako waliniasi mimi. Hii haina maana ilikuwa isomwi, ni kwamba ulikuwa unaisoma Qur'ani, lakini lengo la kuisoma haikuwa makusudia Qur'ani. Leo ndugu zangu ni kwamba ndio tunaambiwa kuwa akhiru zama ambao tuko nazo leo hizi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielezea kuwa itafikia hatua mwanadamu ataisoma Qur'ani apate thawabu, lakini kila atakaposoma Qur'ani itamtakia laana mpaka anaacha kuisoma Qur'ani, anafunika. Yeye anaitikadi kuwa kila sababu moja, kila 1000 alipo sababu 10, kumbe kila 1000 inanitakia mamilioni ya laana, mpaka anafunika kitabu chake anaweza kusoma. Hii ni kwamba tunasoma maneno lakini hatuyafanyii kazi. Limatakuluna ma la tafaluna, mbona mnayasema sema tu lakini hamuyafanyi? Mbona mnayasema mambo ambayo hamuyafanyi? Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Hamuna akili? Mbona mnaamrisha watu mema na mnawakataza mabaya na mnazisahau nafsi zenu, na aliyakuwa antum tatluna alkitaba, ninyi wenyewe ni kwamba mnakisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Afala taqilun, hamuna akili? Haya maneno tunaambiwa sisi ndugu zangu, tuizingatie Qur'ani, tuisome Qur'ani, lengo tukaifanyie kazi. Usisome Qur'ani kama nyimbo tu. Utakuwa sana Wayahudi wale. Mayahudi waliita hii Qur'ani kuwa ni nini? Ni mashairi, maneno ya makuhani ya zamani. Sasa wewe kanusha haya, ili ukanushe haya ni kwamba isome Qur'ani na tafsiri yake. Usikubali kupita Qur'ani kama nyimbo. Qur'ani sio nyimbo ndugu yangu. Qur'ani ni maneno ya Allah yenye ujumbe mzito ndani yake. Ukisoma kama nyimbo utamaliza masafi yote kama nyimbo, mwisho wa siku utaishi maisha ya ujahilia
kalla bal la tukrimuna al-yatim wala tahaduna ala ta'amil miskin wa taquluna turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma na unapenda mali pendo la kupita kiasi, na ukitoka hapo wewe pia unakubali kudhulumu mwenzako ili uongeze mali zako. Yani Qur'ani inakukemea, umetoka kuisoma Qur'ani inakuambia unapenda mali pendo la kupita kiasi, lakini kwa sababu hujajua tafsiri yake unaenda nyumbani kwako, dukani kwako, basi unatapeli watu pesa zao ili uongeze mali ziwe nyingi. Ile sura ukiuletana kuisoma ile aya lazima ikutokea laana kwa sababu hujaitekeleza. Mwenyezi Mungu atujalie tusome Qur'ani tuweze kuitekeleza kwa idhini yake, sababu Mwenyezi Mungu anasema matashauna illa ayasha Allah. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, wa nashhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.